Tukumbuke familia zetu
Tunakuomba msaada wa Mungu na kuwawezesha kulipa madeni yao. Tuzawadi kwa Yosefu tutakapokuwa tayari kukaribisha misa takatifu. Mungu Mwenyezi wa milele, mjalie Mtakatifu Maximilian Kolbe uwe kuipigania haki mtakatifu. Utuwezeshe kwa uwezo wake na sisi tuvumilie taabu zote kwa sababu ya kupenda wewe. Utuwezeshe pia kuharakisha kwa juhudi zote kufikia wewe uliye peke yako uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, Mwanao anayeishi na kuwa katika umoja wa Roho
Wakati ule Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu kwa maneno haya, je, ni halali tuamwache mkewe kwa kisa chochote? Akajibu akisema, je, hamkusoma ya kuwa muumbaji amewafanya mume na mke toka mwanzo kusema, kwa hiyo mtu atamwacha baba na mama na kuambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. Ndio maana si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wakamwambia, kwa nini basi Musa aliamuru bahati ya talaka na kumwacha? Awaambia, kwa sababu ya huduma mioyo yenu, Musa aliwaruhusu kuacha wake zenu, lakini mwanzoni haikuwa hivyo. Nami nawaambieni, mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya ndoa ya mharimu na kuoa mwingine, anazini. Wafuasi wake wakamwambia, mahusiano baina ya mume na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Naye akamwambia, si wote wawezao kupokea neno hilo ila wale waliojaliwa, maana kuna watu wasioweza kuoa kwa jinsi walivyozaliwa toka tumboni mwa mama, wasioweza kuoa kwa kufanya hivyo na watu, na kuna wengine wanaojinyima ndoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kupokea jambo hilo apokee. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa ilikuwa imepangwa na Mungu toka mwanzo kwamba kuumba ulimwengu, naye mwenyewe pia alipenda kwamba mwanawe Yesu Kristo aweze kuzaliwa katika familia. Kwa hivyo familia ama ndoa, sakramenti ya ndoa ambayo ni mume na mke, mwanaume mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, ambao wanaunganishwa katika upendo katika sakramenti hiyo, na ndio sakramenti ambao walei wanafundisha hili sakramenti, ambayo mwanaume na mwanamke wanapokuja hapa wanafundisha. Padri na shemasi ama askofu wanakuwa kama shahidi wa kanisa. Niposa mmoja wapo anapokosekana kabla sisi tutaendelea, kwa sababu mfunganishaji mmoja na yeye hayupo. Na sakramenti kama familia yenyewe hata changamoto sana. Siku hizi utasikia wamama wawili wanaitwa mama na wanawake wawili wa mama, wanashindwa kuhudumia na wake tena. Tuna wako katika ndoa lakini maisha yao sana yakoa wako pale kusama fasi. Ndugu, tuombe Mungu katika kanisa yetu ya uaminifu huu wa ndoa waweze kuwa kulingana na mapenzi ya Baba Francisko wa kwanza anasema kwamba familia ni kanisa ambapo Kristo aweze kuonekana katika familia, na familia isiyo safi haiwezi kuwa. Tumwalike Kristo katika familia zetu, na Kristo ataweza kutuunganisha na kutuongoza, kwa sababu ni mwaminifu na uaminifu wake umedhihirika pale msalabani. Tutakapoacha kusali na kualika Kristo katika familia zetu, basi tuzishi. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kuzibariki dhabihu hizi na kutuimarisha katika imani ile ambayo Mtakatifu Maximilian alitetea mpaka kumwaga damu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, shukuru daima na popote, ee Bwana wa mema, Mungu Mwenyezi wa milele. Kwa maana Mtakatifu Maximilian shahidi ameniungama jina lako kwa kumfuasa Kristo, akaonyesha majambo yako kwa kumwaga damu yake. Hivyo inaonyesha uwezo wako katika ujumbe wetu na kutuimarisha tupate kufungama kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakutukuza hapa duniani na kusifu utukufu wako tukisema bila mwisho. Hivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe kushukuru tena na wafuasi wake akisema, twaeni ninyi wote kunywa kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, itusaidie siku nzima milele, na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mtume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya Mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu wa Mwenyezi, pamoja na Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu daima. Na sasa tusali kwa imani ile sala ya kufundisha Bwana wetu, Baba yetu uliye mbinguni. Bwana tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa hiyo amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaike na jambo lolote,
tungojee kwa matumaini tulipate ukombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, ndiye mtakatifu wako na chini ya amani na penye moyo wangu. Tutazame dhambi zetu na tumane kanisa lako, jalia amani na umoja kama alivyo wapenzi wako, tunayeishi na kutawala daima. Amani ya Bwana iwe daima. Thank you.
Ni Kristo.